shika hizi diuri wai paka upate ile wibo ile ya siku hizi na nini peje za Bible. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Esther Wahome, na tunapenda hii wimbo yake ya kuna dawa. Na basi kama kweli kuna dawa, si basi ya kukue biashara ya chemist. Na ukiangalia majina zao, there is something in common. Jua Bye.